Unapaswa kuwa umepumzika wakati tunaendelea na maombi na mazungumzo mwili wa mwenda zake unatolewa kwa gari. Kuna wale pobera wataweza kutoa mwili. Watu wako hapa tafadhali warudi nyuma. Turudi nyuma tafadhali. Security tafadhali tusaidieni hapa kidogo. Security tuko na shida hapa kidogo. Security please. Asante mama yake mpendwa, mke wake, wenda zake, watoto, baba mpendwa, watu wa familia wamefika hapa. Asante. Uli.
Moli, Moli, toji tosa malata fadhali, wala maeuka. Moli, asante. Asante. Okay, tutaomba. Tupate kuomba tafadhali. Okay. Band, band. Band. Okay. Egatu vyanise nika natu avoye. Tuavoye na Pastangata ama Eric Butua tafadhali. Watu watulie, tutulie tafadhali tuombe. Tutulie tuombe. Eric. Tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tuko mbele zako, tukishukuru, tukuinua kwa wewe. Tunakutukuza kwa wema na fadhili zako. Tunakutukuza kwa sababu ya kutuwezesha kuwa mahali hapa siku ya leo. Ni asante Mungu kwa ajili ya miaka ambao umepatia mpendwa wetu kuishi katika dunia hii. Na wakati wako ulio mzuri ulio mchukua. Tunakushukuru, tunainua jina lako. Sande kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunaikabidhi mikononi mwako. Ili Baba Mungu tuendapo kuanza, tuanze na wewe, uwe pamoja nasi, usimame nasi kwa kila jambo. Tunakupeana MC mikononi mwako, ili Baba ukamtumie kama chombo, mtumishi ambaye atakaye simama na kunena neno. Tunaomba Mungu kamtumie, ukampake mafuta ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kunena. Ni asante kwa ajili ya familia, tunawaweka mikononi mwako, ili Baba uendelee kuwapa faraja katika jina la Yesu Kristo. Simama nasi, tunasimama, tunakataa kila mipango yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni wewe na hakuna aliye kama wewe. Tunaomba uweze kusimama nasi mpaka mwisho, tutakushukuru na tutainua jina lako. Tunaomba tukitubu kila aina yote ya makosa tumefanya mbele zako, ili Baba Mungu katusafi na katuoshe kwa damu ya Yesu Kristo, na ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kushukuru. Amen. Asante. Asante sana ndugu yetu Eric. Sasa tunaweza keti. Band, ninajulishwa kwamba kuna jinsi wanatoka. Tafadhali tutawapatia nafasi sasa watoke kwa venue. Wale wengine wote ambao tulikuwa tunaandamana na mwili, todo moi tafadhali. Wamba na family, todo moi. Take now with the net on your program. Todo moi tafadhali.